wote nafasi hizo ni pamoja na wanasiasa 30 ambao walishindwa kwenye uchaguzi uliopita, magavana wa zamani kama 7 hivi pamoja na viongozi 6 ambao walioasi upinzani na kujiunga na serikali. Mwanahabari David Mudhoka anaangazia baadhi ya yaliomo kwenye orodha hiyo ya mwisho ya kibarua kilichoko cha uteuzi. Rais William Ruto sasa anatarajiwa kujaza mapengo yaliyosalia kwenye serikali yake kupitia tume ya utumishi wa umma PSC mapema mwezi ujao. Watu 224 wanaomezea mate nafasi za makatibu waandamizi watapigwa msasa na tume ya PSC kuanzia Machi mosi, kulingana na ilani iliyochapishwa na tume hiyo Jumanne, siku 5 tu baada ya mahakama kuidhinisha kuwa wadhifa huo ni halali. Wengi waliopenya kwenye orodha ya mwisho ya PSC wameonekana kuwa wandani wa Rais William Ruto, baadhi waliopoteza kwenye uchaguzi uliopita, wengine waliogura upinzani kuabiri dau la serikali, na vile vile baadhi wakiwa magavana wa zamani. Baadhi ya walioneshwa kivumbi Agosti na wanaolenga sasa kujifuta vumbi kwa kuteuliwa kama makatibu waandamizi ni akiwemo aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, aliyekuwa mwaniaji wa useneta Nairobi Margaret Wanjiru, mwenzake kutoka Kisii Josh Maangi, aliyekuwa seneta maalum Millicent Omanga, aliyekuwa seneta wa Lamu Anwar Loitiptip, pamoja na aliyekuwa mbunge wa Kiminini Chris Omaloa. Wengine waliopoteza na walio sasa kwenye orodha ya watakao hojiwa na PSC ni aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Kirinyaga wa Ngwingirishi, seneta wa zamani wa Kakamega Cleophas Malala, aliyekuwa seneta maalum Mary Senator, pamoja na wanahabari Boniface Musambi na Mwanaisha Chizuga waliowania viti vya ubunge Kitui Central na Matuga mtawalia. Aliyekuwa mwakilishi wa kike kutoka Isiolo Rehema Jaldesa, aliyekuwa mbunge wa Machakos Town Victor Munyaka, mwenzake kutoka Lunga Lunga Hatibu wa Shetani, aliyekuwa mbunge wa Yala Simon Mbugwa, pamoja na aliyekuwa naibu gavana wa Makueni Adelina Mwau, aidha watahojewa. Aidha, wanasiasa waliokosa tiketi mbalimbali kwenye michujo ya vyama vya Kenya Kwanza na wanaotarajia zawadi nono kwa kusalia vyamani kupitia wadhifa wa katibu mwandamizi ni akiwemo aliyekuwa mbunge wa Soi Caleb Kositani, aliyekuwa mwakilishi wa kike la Ekipia Kate Waruguru, aliyekuwa mbunge wa Starehe na mwanamuziki Charles Njagwa, aliyekuwa seneta maalum Isaac Mwaura, pamoja na aliyekuwa mbunge maalum Wilson Sosion. Magavana wa zamani wanaomezea mate nafasi hizo ni akiwemo Ali Mukhtar kutoka Wajia, Patrick Haemba kutoka Trans Nzoia, aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal, Samuel Tunai wa Narok, aliyekuwa gavana wa Taita Taveta John Mrutu, mwenzake wa Nairobi Evans Kidero, na mwenzao kutoka Kisii James Ongwae. Ongwae na Kidero pia ni miongoni mwa walioasi upinzani kuingia serikalini na walioorodheshwa. Wengine ni aliyekuwa mbunge wa Kisauni Ali Mbogo, aliyekuwa seneta wa Kisumu Fred Outa, pamoja na aliyekuwa mwaniaji wa gavana wa Siaya Nicholas Gumbo. Ijapokuwa hii ndiyo hatua ya mwisho anayochukua Rais Ruto katika kubuni serikali kamilifu, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanahisi kuwa huenda ikawa ndiyo hatua itakayomfanya kujikuna kichwa zaidi. Kibarua kigumu itakuwa kwa watu wawili, kwa pande mbili, upande wa rais na upande wa Public Service Commission. Public Service Commission itakuwa na kibarua kigumu ya kuwachuja wengi, na hata kwa mfano kupitisha tu majina kama 70 ili iweze kuforward hizo majina 70 kwa rais. Rais naye anaweza toa takriban majina 40 ama 35 out of zile majina ambazo itakuja kwake kutoka Public Service Commission. Hata hivyo, wakili Bashira anasema kuwa Rais Ruto anaweza kujiondolea kibarua kigumu cha kuhakikisha kuwa kuna usawa kwenye uteuzi wake endapo ataongeza nafasi za mawaziri waandamizi. Jinsi ambavyo President Rais Uhuru alivyofanya, alitafuta nafasi kama 35 ya hii ofisi ya Cabinet Chief Administrative Secretary. Inakuonyesha kwamba hata huyu ukiongelea kwa undani, hawa ni watu ambao watafaa kufanya katika wizara tofauti. Akizidi sana haitapita majina 40. David Mudhoka, KTN News.